Wapo wanaopinga kutokana na ukweli kwamba kuna wakati wazungu 7 waliliwa kwa mpigo, kiasi cha kusababisha serikali nchini Guinea kushtuka na kuanza kuwasaka waliofanya kitendo hicho kibaya. Hakika, ulaji wa nyama za watu sio kwa ajili ya matambiko. Wakorowai ambao ndio kabila linaloongoza kukula nyama za watu nchini humo, vijana wao wanachaguliwa kuingia katika kazi ya kuua, kukatakata nyama za watu na kuzipika. Kwanza huchanjwa chale nyingi mwilini kwa kitu chenye ncha kali na kisha kupakwa dawa. Vidonda hivyo vikipona huacha alama ambazo watafiti waliokwenda kulitembelea kabila hilo walizipa jina la tattoo, japokuwa hizo ni chale. Wakati wa kuchanja chale hizo, kijana hufungwa kwa kamba mikononi ili asiwe na uwezo kumzuia mchanjaji wakati akifanya kazi zake. Mara baada ya kuchanjwa, hupakwa dawa ya kienyeji ambayo huzuia damu kutoka, japo inasababisha maumivu makali kwa mtu aliyechanjwa. Baadaye mtu aliyechanjwa hupelekwa kwenye mto Ndera Mkabur, ambao hutumika sana kwa kusafiri kutoka vijiji vya kabila hilo hadi sehemu nyingine ya nchi. Watafiti wa Uingereza waliokwenda kwenye makazi ya kabila hilo la Korowai wanasema siku ya kwanza kwenda kwenye vijiji hivyo walikwenda kwa kutumia mtumbwi kupitia mto huo. Na mnukuu mmoja anasema, tulipofika sehemu fulani, tulishtukia tukivamiwa na watu waliokuwa utupu kabisa. Mtu aliyekuwa akitutafsiria, Bwana Kemberen, alisema watu hao walikuwa wanashangazwa na ngozi yetu, alisema mtafiti mmoja. Anaendelea kusema, nilimuona mtu mmoja pande la mtu likiweka sawa mshale na upinde. Yule mtu aliyekuwa akitusindikiza au guard akasema tuache kupiga kasia. Tukatii, mtumbwi ukao unaserereka. Hatukuwa na ujanja. Walitoa amri ya sisi kushuka kwenye mtumbwi. Kwa kweli tuliogopa sana, kwani tulijua sasa ni zamu yetu ya kufanywa kitoweo na watu hao, alisema mmoja wa watafiti hao. Hatuna nia ya kuwadhuru, alisema mmoja wa wale watu. Mtafsiri wetu Kembaran aliwaambia kwamba tulikwenda huko kwa amani, hatukuwa na nia mbaya. Mmoja wa wale watu wakiwa watupu waliosogelea, lakini mkalimani wao Kembaran alisisitiza kwa wazungu hao kwamba watulie na wasiwe wamepaniki, kwani kufanya fujo yoyote kutasababisha kifo kwao. Baadaye wazungu wote wakawa kama mateka na walipelekwa katika moja ya kijiji, na ikatolewa maiti ya chifu wao aliyekaushwa kwa moto, anayejulikana kwa jina la Moctezuma, ili dua maalum ifanyike. Hawakuelezwa dua hiyo ilikuwa kwa ajili ya nini, lakini ilielezwa kuwa ikiwa mtu anauawa ili kuliwa, nyama za sehemu ya paja iliyokolezwa pilipili huwekwa karibu na maiti hiyo kibandani. Kitendo cha maiti hiyo kutolewa nje kiliwatisha watafiti hao, kwani waliwahi kusikia simulizi hiyo, hivyo wakajawa na hofu na wengi wakawa wanatokwa jasho la uoga wa kuliwa. Baadaye ngoma ilipigwa na wenyeji walijaa kuwashuhudia wazungu hao. Kiongozi wao alitumia nafasi hiyo kwa kuhutubia wananchi wake. Hata hivyo, mwandishi Mwingereza aliandika habari hii, alisema hakuwa anaelewa kile kilichokuwa kikisemwa pale na yule kiongozi. Kabila la Korowai lipo nyuma sana kimaendeleo, na limetaja kwamba ndilo lililohusika kumpika supu kijana Michael, mtoto aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Nelson Rockefeller, aliyepotea kiajabu na hakuonekana tena, na baadaye kujulikana kwamba aliliwa supu. Kabila hili lina taratibu moja, licha kula watu, lakini kama mwanaume anakamatwa kwa kujihusisha na uchawi, adhabu yake naye huwa ni kuliwa nyama yake. Kitendo hicho kwa lugha yao hukiita kakua. Lakini pia mwaka 2006, mwandishi wa habari wa Italia aitwaye Paul Raphael alisafiri kwenda kujifunza na kushuhudia tamaduni za kabila hilo. Lakini alipofika tu, usiku wake alikaribishwa kwa supu yenye nyama za binadamu. Ikamlazimu ale au la aondoke zake. Ndipo mwandishi huyo, kwa kutaka kutimiza dhamira yake, Bwana Paul aliamua kula. Imeandaliwa kwa msaada mtandao na kudhaminiwa na Jumbo Camera House. Wanakuambia katika kipindi hiki kuna punguzo la hadi 50% ya bidhaa za video, picha na audio production. Wanapatikana posta mpya jengo la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wapigie simu namba 0766888111. Lakini pia huweze kuwa mama bora familia yako kama hutatumia Emina All Purpose Cleaner. Ni sabuni ya maji yenye kusafisha na kungarisha vifaa vya nyumbani kwako. Tone kidogo tu hukupatia povu zito sana. Tumia Emina All Purpose Cleaner leo hii kwa matokeo mazuri sana ya usafi mama yangu.
Oho, usiseme sikukwambia. Wapigie leo kwa namba 0713985562 au 0745215253. Ananias Edgar, Global TV. Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri kina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi. Emina, usafi ni afya. Karibu Jumbo Camera House. Naitwa Reina Allen. Tunapatikana Posta Mpya, Benjamin Mkapa, Meza 9 floor. Tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video, picha pamoja na sauti. Msimu huu wa Pasaka tunawaletea ofa kabambe ya nusu bei. Ina maana kila kitu ambacho kinapatikana dukani kwetu kitauzwa kwa nusu bei. Karibu sana. Tunawakaribisha sana dukani kwetu. Kwa wale ambao mko nje ya mkoa huu, mnaweza kutembelea akaunti yetu ya Instagram, Facebook kwa jina la Jumbo Camera House, na mnaweza kununua kwa njia ya simu. Then tutawatumia huko mlipo. Karibuni sana, Pasaka njema.